kwa wale wa vijana ambao wanaandamana na ushauri wao. Kuna msemo unasema kufa kwa wengi ni harusi. Ni sawa, andamana kwa sababu mko wengi. Lakini huu msemo kwa wale ambao wanaujua kama sisi hauishii hapo. Unatakikana umalizie useme kufa kwa wengi ni harusi, lakini kila mtu ataenda kuzikwa kwao. Wakati mmekufa wengi, bado kila mtu atapelekwa wapi? Kwao kuzikwa. Kuna wengine watabebwa na magari, kuna masanduku, wengine hata gari hakuna, wengine wakifika nyumbani hata sanda hakuna, lakini huku unasherehekea kifo. Kwa hivyo tafadhalini ujue kwamba hata mkifa wengi, mtu ataenda kuzikwa kwao.